Chief. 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 Hoda nini? Niko nakutafuta. Wewe niko kwa simu? Tulia kwanza ngoja. Shida ni? Mtoto wa shule. Mtoto wa shule amefanya nini? Na baba kwa nyumba. Huyo mtu anamharibu. Nishakuletea information. Mtoto wa shule na mbaba? Wa 4. 3. 1 2 3. Kwa nyumba. Nyumba gani? Nyumba ya nani? Hey, jirani. Wewe jirani anaishi wapi? Sipe sema ni jirani. Hebu twende, hebu twende. Twende, twende, twende. Ni hapa. Eh, nimeona wakiingia hapa. Ndio hii mkubwa. Okay. Na mkushua kuna mtu ama mnaeleta ripoti ya uongo? Wameingia sahi sahi. Nani? Toka. Fungua, fungua, fungua. Nauliza nani ni nani? Tena. Nini? Habari yako? Hey. Habari yako? Naongea na wewe, habari yako. Unanisikia? Nzuri. Nini inafanyika hapa? Nini inafanyika hapa? Toe bana. Toe. Sorry, boss. Haya, sorry ya nini? Toe. Msichana, kuja huku bana. Kuja. Hebu toka, toka, toka nje. Wewe si ni mtoto wa shule? Eh? Ni kwa baba yetu. Wewe si ni mtoto wa shule? Sura ya mtoto wa shule sinaonekana. Wewe si ni mtoto wa shule? Haya, lete kitambulisho, lete. Mimi ni mjinga, hii kitambulisho ni yako. Hii huyu ni wewe? Wewe unacheza na daktari. Hii kitambulisho ni yako? Ni assistant wangu, ni assistant. Alafu mbona unanielesha kitambulisho cha assistant wako? Wewe ndio unanifanyia. Mimi wewe nyamaza. Huyu ni unaongea na nani? Utachukuaje mtoto wa shule unaweka ndani ya unafungia ndani ya nyumba? Mimi nimefanya. Kwanza angalia. Chief, wewe sikia bana. Fanya hivi. Hebu. Tunaenda na yeye. Eh, huyu. Wapi askari? Nimekukataza mara ngapi mimi? Nimekukataza mara ngapi? Haya, kuhusu watoto wadogo. Wewe unakupeleka police station. Huyu alifanya vitu mbaya si mimi. Eh? Huyu alifanya vitu mbaya. Nani alikuwa? Wewe ndio ulileta hapa ama yeye alikuleta? Hebu. Alinipoza, alinipoza. Haya, twendeni. Wewe unataka kuna watu vitu. Hebu bana. Twende. Hebu wewe bana, toa sura.